Sisi sasa kina mama mshirika kina mama wanapokuja sasa. Wapokoti si wabaya, watukana si wabaya, Wamarakwet, Wasamburu na wale majirani wetu si wabaya. Nafikiri wajambazi wachache wamechukua nafasi. Kwa hivyo sisi kama viongozi wote tushtumu kabisa wale wa jangili wachache. Na mjue kwamba kukikosa amani hawa mama wengi ndio huumia. Hao ndio wanabaki na watoto. Hao ndio wanakimbia kuwatafutia chakula. Tafadhali, kwa niaba ya wamama wote wa West Pokot, mimi naomba amani iwe hapa West Pokot. Tafadhali, mimi nikiwasihi, the first prerequisite of economic growth is peace. There is no country in the whole world that developed kama hiyo nchi haina peace, haina umoja. Mimi nawaomba kwa heshima, tukae kama madugu. Tujiheshimu sisi kama Pokot, kama Turkana, kama Marakwet, kama Samburus, tuheshimu value of life. Kama mtu anazawawa kwa sababu ya ng'ombe 10 ama 20, value ya life ya mtu haiko kwa chini hapo vile tunasema.